Wakristo na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Waislamu ambao umepata fursa kunisikiza, amani ya Bwana iweze kuwa nanyi tunapoendelea tukiangalia maandiko. Kabla sijaanza, kuna jambo ambalo ningependa niweze kuzungumzia. Wewe Muislamu ambao unanisikiza, nilikuwa na kuomba kwa hisani tu, kwanza uweze kuweka imani kando, uweze kusikiza yale ambayo nitaweza kunena siku ya leo. Kama utasikia kuna ukweli, najua amani ya Bwana Yesu na neema zake zitakukujia na utaweza kukubali. Na usije ukawa na moyo mgumu, bali kaa chini, sikiza maandiko. Natumia Biblia, natumia Qur'ani. Maneno sitazungumza, mimi ndasema tu maandiko. So nikuwa naomba tuweke imani kwanza kando uweze kunisikiza. Tutaweza kuangalia part 2 ya mbona Waislamu wanakaa na uungu wa Yesu Kristo. Lakini kwanza, kabla tujaangalia, ningependa tuweze kuomba. Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asanti kwa sababu tena umetuwezesha tunaendelea kuangalia maandiko yako Mungu. Napoendelea kuzungumza na wana wako, mimi sijui yale ambayo ninaweza kuambia kwa sababu mimi ni kiumbe mdhaifu Mungu. Lakini naomba uweze kunisaidia, uweze kunipa maneno ambayo utataka niwazungumzie Mungu, na uweze kuwasaidia pia Baba. Kuwa nasi mpaka mwisho katika jina la Yesu Kristo. Tumaomba tukiamini. Amen. Wapenzi, ningependa tuweze kuangalia maandiko ambayo Waislamu wanatumia kupinga kweli kweli, kupinga uungu wa Yesu Kristo. Utapata Muislamu anapinga Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu ni mtume, ametumwa kwa wana wa Israeli. So nataka tuangalie maandiko kama hayo na ujulize Mkristo ambaye unaweza kunisikiza. Je, Muislamu akuletea hoja kama hizi, utaweza kumjibu? Kwa sababu katika kitabu cha Petero wa kwanza 3 mstari wa 15 inasema Wakristo sisi natuambia tuwe tayari kumjibu kila ambaye anatuuliza maswali lakini kwa upole. Je, utaweza kumjibu? Hem tuangalie katika kitabu cha Isaya. Kwa sababu tushafungua kwa maombi. Hem tuangalie Isaya 40 mstari wake ni wa 28. Hem sikiza maneno ya Mungu. Mungu anasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho wa dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki? Tumepata sifa moja ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Isaya 40:28. Inasema kwamba Mwenyezi Mungu hachoki. Hiyo ni sifa na tunakubali. Mungu hawezi akachoka. Lakini kuna mambo ambayo Waislamu huwa wanafanya. Na wanakimbia katika kitabu cha Yohana 4 mstari wake ni wa 6. Sikiza vile Biblia inasema. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani. Ya kwamba Yesu Kristo alichoka. Na Muislamu anachukua haya hiyo. Anasema je, Mungu anachoka? Utamjibu nini? Kwa sababu Biblia imesema kwamba Mungu hawezi akachoka. Na Muislamu amekuletea hoja, anasema kwamba Yesu Kristo alichoka. Na mimi nakubali ukweli, Yesu Kristo alichoka. Akaenda kisimani, akakaa, akapewa maji, alikuwa akaomba maji huyo mwanamke. Katika kitabu cha Yohana utasoma hicho, utaweza kuelewa. Je, Muislamu wakati atakuliza swali kama hilo utamjibu nini? Kwa sababu ukiangalia ni kana kwamba anasema ukweli. Kwa sababu Biblia imesema kwamba Mungu hachoki, lakini hapa tunasema kwamba Yesu anachoka. Kumeendaje tena tunasema kwamba Yesu ni Mungu? Ni hoja ambazo tu lazima tuwe tayari, lazima tusome maandiko, tuweze kujua namna ambayo tutaweza kuwajibu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Zaburi pia, kwa sababu kuna hoja pia ambayo nataka tuzungumzie siku ya leo. Katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 121. 121. 121. 21. Nasema hivi, 121. 2 nasema hivi, 121 imeenda pia.
Jina moja nasema hivi: msaada wangu u katika Bwana, aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wake usogezwe, asisinzie akulindaye. Ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akasinzia, ya kwamba atakulinda. Na ni ukweli tunakubali ya kwamba Mungu hawezi akalala, hawezi akasinzia hata kidogo, kwa sababu yu macho siku zote, yu macho kila wakati. Lakini msikiza madai ya Waislamu katika kitabu cha Mathayo 8. Mathayo 8. Mathayo 8 mstari wa ngapi? Mathayo 8 mstari wa 23. Yeah. Inasema hivi, 23 inasema: Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msusuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Ya kwamba Yesu Kristo alikuwa amelala usingizi. Na Biblia hii imesema kwamba Mungu hawezi akasinzia, Mungu hawezi akalala. Hivi nikuulize Mkristo unanisikiza, Muislamu ana makosa gani wakati anasema kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu? Kwa sababu Mungu, Biblia inasema kwamba hawezi akalala. Lakini tunapata mahali ya kwamba Yesu alilala. Wanafunzi wake wakiteseka. Hakuwalinda kwa sababu walikuwa wanalia, walikuwa na shangaa, wanaona kana kwamba wanakufa. Na wako na Yesu, na Yesu amelala. Hivyo hiyo ni sifa nyingine ambayo inatoa uungu wa Yesu, yani inatoa Mungu, inatoa Yesu katika hiyo nafasi ya kuwa Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi akalala. Lakini tunaona kwamba Yesu anaweza kalala. Ewe Muislamu ambaye unanisikiza, naomba unisikize. Biblia kuna kitu ambayo inaitwa muktadha. Unafaa kuelewa wakati ambapo inasema hivi inamaanisha nini. Wakati ambapo unasema hivi inamaanisha nini? Kwa sababu katika kitabu cha Hesabu 23:19 inasema kwamba Mungu hawezi akawa Mungu. Mungu anasema, Biblia inasema kwamba Mungu hawezi akawa mtu, binadamu na maanisha. Lakini tukiangalia katika kitabu cha Yohana 8:20, tuone, je, Yesu unaweza ukawa Mungu kulingana na maandiko? Kwa sababu tunatumia maandiko. Yesu unaweza ukawa Mungu? 8:40. Inasema hivi. 8:40 inasema hivi. Lakini sasa mtafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Yesu anajitambulisha kama mtu. Anasema kwamba lakini sasa wanataka kumuua yeye, mtu. Yesu anasema kwamba yeye ni mtu. Na Biblia imesema kwamba Mungu si binadamu. So hiyo ni sifa nyingine ambayo inatoa Yesu katika hiyo nafasi ya kuwa Mungu. Lakini hem tuzame katika maandiko tuweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kinamaanisho. Kwa sababu ukisema kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu amejitaja ya kwamba yeye ni mtu, sidhani kama wasema kweli, sidhani kama wasema vizuri, kwa sababu hapo unaona kama unajidanganya. Kwa sababu ukitumia Biblia hii yenyewe inasema kwamba Mungu ni mtu. Ndio maana nasema lazima uangalie Biblia inamaanisha nini. Lazima uangalie muktadha. Wakati alipokuwa anasema hili, alikuwa anamaanisha nini? Katika kitabu cha Kutoka 15:3 inasema hivi: Bwana ni mtu wa vita. Emsikiza hapo tena. Tena Biblia hii hiyo inasema ya kwamba Bwana ni mtu wa vita. Utasemaje sasa? So wakati unasema kwamba Mungu hawezi, Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu amesema kwamba yeye ni mtu, naonekana kwamba unajidanganya na yezi ikawa ukweli. So ni lazima uzame katika maandiko ujue inamaanisha nini. Tumeona kwamba Yesu alilala. Tumeona kwamba Yesu alikubali kufanyiwa mambo fulani fulani wakati ambapo alikuwa anasulubishwa. Tumeona kwamba Yesu alichoka. Na Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kuwa na sifa kama hizo. Je, hizo sifa zinaweza zikamtoa Yesu kuwa Mungu? Tuulize Biblia. Biblia, hizo sifa zinaweza zikamtoa Yesu kuwa Mungu? Katika kitabu cha Wafilipi
Jibu linatoka katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5. Pumzi ya Mungu inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatua namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Yesu alikuwa na utukufu lakini akaachana nao. Hakuona kwamba huo utukufu unamfaa wakati ambapo aliona watu wanaangamia. Ikabidi ashuke kutoka mbinguni, akaje akatukomboe sisi. Na ndio maana nitatembea nikilisifu na kulimindi jina la Yesu Kristo, kwa sababu yale ambayo alinifanyia mtu kama mimi, alinikufia msalabani. Wewe ambaye unanisikiza, Yesu anakupenda, alikufia msalabani. Muislamu ambaye unanisikiza, wewe ni mtoto wa Yesu. Yesu ndiye ambaye alikuumba. Yesu anasema kwamba alijifanya hana utukufu, kwa sababu aliuvua uungu. Ndiposa unaona Yesu Kristo anachoka. Yesu Kristo anakubali tu, ananyenyekea mpaka ananyenyekea kifo. Yesu Kristo analala. Pia ukisoma katika kitabu cha Warumi 9:5. Pumzi ya Mungu inasema hivi: ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Ya kwamba alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Wakati ambapo unaona Yesu analala, Yesu si ambaye analala, bali ni huo mwili ambao unalala, mwili ambao alivikwa. Yesu, usidhani ya kwamba Mariamu alizaa Yesu. Unajua pia kuna Wakristo ambao tumepotea kidogo. Tunasema ya kwamba tunapatia Mariamu sifa kubwa, tukisema ya kwamba Mariamu ni mama yake Yesu. Si vizuri, kwa sababu maandiko hayasemi hivyo, kwa sababu ukisoma kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho ambayo inaitwa ni Ufunuo, hautapata aya yoyote ambayo Yesu anamuita Mariamu mama yangu. Anamwambia you woman katika kitabu cha Yohana 2 kuanzia 3 mpaka 5. Yesu anamwambia Mariamu you woman. Wewe ambaye unanisikiza, unaweza ukaambia mama yako you woman? Inawezekana? Ati wewe mwanamke? Haiwezekani. Kwa sababu Yesu ndiye ambaye aliweza, Yesu ndiye ambaye alimuumba, aliumba Mariamu. Itawezekanaje yeye awe mamake? Kitu ambacho Mariamu alifanyia ni kwamba aliweza kuzaa mwili, mwili wa Yesu Kristo. Yesu amekuwa toka zamani. Yesu amekuwa kabla hata, ukisoma Wakolosai 1:15 inasema kwamba Yesu ni kiumbe wa kwanza, the firstborn of every creature. So lazima uzame katika maandiko ujue inamaanisha nini. Uislamu wanasema kwamba Yesu haezi kuwa mtoto, Yesu haezi kuwa mtoto wa Mungu. Wanasema kwamba basi does it mean that Mungu bibi yake ni Mariamu? So nisha kujibu wewe unaimu unanisikiza, ni ya kwamba Yesu hakuzaliwa na mtu, Yesu hakuzaliwa na Mariamu. Hicho ndicho ambacho namaanisha. Je, tuendelee kuangalia sifa za Yesu Kristo. Yesu, unaweza ukawa Mungu? Unaweza ukawa Mungu? Hebu tuangalie jina la Mungu. Tujua kwamba Yesu, unaweza kuwa unaitwa jina la Mungu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 inasema hivi. 13:13-14. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenyu amenituma kwenyu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Musa anataka kujua jina la Mungu. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenyu. Mungu jina lake ni mimi niko. Mungu anasema kwamba jina lake ni mimi niko. Emtuulize Yesu, Yesu wewe utaitwaje? Ama hili jina mimi niko linakufaa wewe? Katika Yohana 8:58 inasema hivi. 58, Yesu akawaambia, amina amina nawaambia, yeye Ibrahimu asija kwako, mimi niko. Tunapata kwamba pia jina la Mungu Yesu analitumia. Yesu analitumia kusema kwamba
pia yeye anaitwa mimi niko. So Yesu akona sifa zake. Lakini Muislamu ambao unanisikiza, utakosa kuelewa uungu wa Yesu kama utaamua kutumia mwili. Uwezi kuelewa uungu wa Yesu. Kwa sababu Yesu hajakuwa leo, Yesu hajakuwa jana. Yesu amekuwa tangu ulimwengu hujakuweko. Hebu tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni watatu. Inasema hivi. Wapili, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote hapo inaongelea wana wa Israeli wakiwa na Musa jangwani. Wote wakala chakula kile cha roho. Wote wakanywa kinywaji kile cha roho. Kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata. Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo Yesu. Ya kwamba Yesu alikuwa na wana wa Israeli hata jangwani. Wewe utasemaje leo kwamba Yesu amezaliwa na Mariamu? Ndio maana Muislamu hautaweza kumuelewa Yesu kama utakubali kumwangalia kimwili tu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Luka. Luka 2:12 inasema hivi. Na hii ndiyo ishara kwenyu, mtakutana na mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori kulia ng'ombe. Ni kwamba Yesu atakutwa amevaa, hebu nirudie. Na hii ndiyo ishara kwenyu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto. Ndipo Waislamu wanakuja wanasema kwamba amsalasikia ati wa Kristo. Wanasema kwamba Yesu alivalishwa nguo za kitoto na wanasema kwamba Yesu ni Mungu. Itawezekanaje? Wanasema kwamba Mungu haizi akavalishwa nguo za kitoto. Mungu ana sifa zake, haizi akavalishwa nguo. Soma katika 21. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu. Ya kwamba after siku 8 zilisha Yesu aliweza kutahiriwa. Waislamu wanasema kwamba Mungu wa Yesu Kristo ameweza kutahiriwa. Hamtaweza kumuelewa Yesu mkitumia mwili. Siri hii ni kubwa. Na sisi wa Kristo tumefunuliwa kutokana kwa roho. Na Waislamu katika 17:85 nasema kwamba Waislamu hawana elimu ya roho hata kidogo. Hautaweza kumuelewa Yesu ukitumia mwili. Lazima ukubali upate roho ikufunulie uweze kuelewa Yesu. Wakati ambapo unasema kwamba Yesu alitailiwa ama alivishwa nguo za kitoto, ni huo mwili ambao Biblia yenyewe imeweka wazi ya kwamba huo mwili ndio ambao uliweza kutailiwa, uliweza kuchoka, uliweza kufanya mambo zote. Hem tuangalie katika kitabu cha Luka 6:12. Kwa sababu Mkristo ambaye unasikiza, naomba unisikize kwa makini. Ni lazima ujue haya mambo. Lazima ukubali kuyajua. Ili pia wewe ufanye kazi ya Mungu. Tumewako ulimwenguni tufanye kazi ya Mungu. Lakini ni ajabu ya kwamba kuna watu wafanye kazi yoyote. Watu siku hizi kazi yao ni kuenda kazini. Wanakuja wanaanza kufinya masimu. Unaekelea miguu kwa kiti, unakaa vizuri kweli kweli. Ndipo niambie mnaenda kuenda mbinguni mpatane na Yohana ambao walikatwa. Wanafunzi wa Yesu ambao walifanyiwa madhara kweli kweli. Lazima wa Kristo tukubali kumtumikia Yesu. Hatuna njia nyingine. Ni lazima tumkubali. Luka 6:12. Pumzi ya Mungu inasema hivi. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Ya kwamba Yesu alikesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Waislamu wanasema kwamba kama Yesu ni Mungu, alikuwa anamuomba Mungu yupi? Unajua ina make sense. Ukitumikia mwili. Ita make sense kama utatumikia mwili. Utakuwa unafikiria kimwili. Ya kwamba Yesu alikuwa anaomba, ndio. Alikuwa anaomba Mungu yupi kama yeye ni Mungu? So ni lazima usome uelewe. Wakristo tumeona kwamba Yesu alijifanya hana utukufu katika Wafilipi 2:5 kuendelea. Akashuka akakuwa na mwili wa kibinadamu. Ndio maana yote alifanya ili kutufunza. Mathayo 11:28. Yesu anasema aje?
Mathayo 11:28 Yesu anasemaje? Anasema hivi. Njooni kwangu ninyi mliolemewa, acha nisome 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anasema kwamba tujifunze kwake. Hebu Muislamu nisikize hii pointi niko nayo. Yesu anasema tujifunze kwake. Yesu alishuka kwa njia ya kibinadamu. Akachukua mwili wa kibinadamu. Na sasa natuambia tujifunze kwake. Hivi je, Yesu angeshuka kama Mungu tungejifunzaje kwake? Ilikuwa ni lazima Yesu aje ashuke kama binadamu, aishi kama sisi ndiposa tuweze kujifunza kwake. Lakini ukisema kwamba Yesu angeshuka kama binadamu, kama Mungu, haingewezekana tujifunze kwake kwa sababu yeye ni Mungu. Ndio maana anasema kwamba tutastahimili shida ambazo tutapata kwa sababu yeye mwenyewe alidharauliwa, alikosewa, alifanywa mabaya. Yohana 18:19. Yohana 18:19. Inasema hivi. Yohana 18:19 inasema hivi. 19 inasema hivi. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu, wakusinyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliowaambia. Wao wanajua niliyonena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo alisimama karibu, alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu amepigwa kofi. Yesu amepigwa kofi. Afu Waislamu wanauliza kwamba Mungu yupi huyu ambaye anapigwa na kiumbe ambacho aliumba? Tumeshajua ya kwamba Yesu alishuka aweze kutufunza. Alijaribiwa, alifanywa kila kitu ili kutufunza sisi tusije tukakufa moyo. Na Mkristo ambaye unanisikiza, Muislamu ambaye unanisikiza, unayaweza. Shida zote ambazo zinakukumba usije kaziona. Yesu anasema kwamba hapo atakusaidia, njooni nyote mliolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. So usije ukakufa moyo. Yesu anakuhitaji, anaona shida ambazo unapitia. Akiwa mbinguni analia, anasikia vibaya kwa sababu wakati anaona mtu ambaye alikufia tena amepotea, hasikii vizuri. Ingekuwa ni furaha sana kama leo utamkubali Yesu Kristo, Muislamu ambaye unanisikiza. Ingekuwa ni furaha kwako Mkristo, kwa sababu hata sisi wa Kristo wengine ni wa Kristo kimajina tu. Sisi si wa Kristo kiukweli. So ni lazima tumkubali Yesu, lazima tufanye yote, kila kitu. Sasa tuangalie maneno, kwa sababu Waislamu huwa yanatumia maandiko ya ambaye ni mtumishi wa Mungu Paulo, ambaye wanamuita mjomba. Wanasema kwamba Paulo si mtumishi wa Mungu. Paulo si nabii. Paulo si, yani Paulo ni mtu fulani tu. Yani unajua Waislamu huwa wananishangaza. Na sijui mlitoa wapi hizo haya. Yani nyinyi ni ambapo mnaweza amka wakati wote mtumie uongo. Lakini hapana. Sivyo. Qur'an yenyewe inawakubalisha. Ukiangalia hiki ni kitabu cha Waislamu, kinaitwa Mkweli Mwaminifu. Ni vitabu ambazo zimebeba imani ya Waislamu ambao ni lazima uisome uweze kuielewa ndipo uweze kujua. Katika hadithi ya 855. Msikiza. Unajua ndo maana ukipata unapata Muislamu anadanganya, unajiuliza kwamba mbona tu hivi unadanganya? Andiko liko wazi wazi. Linasema kwamba Mungu, Yesu ni Mungu. Mbona Muislamu unadanganya leo? Mbona unatumia maandiko vibaya? Mbona? Msikiza. Hadithi ya 800. Hiki ni kitabu cha Ukweli Mwaminifu. Juzuri ya 3. Ya 4. Chapa 21. Inasema hivi, hadithi ya 855. Uongo wote ni dhambi. Ila kinachomfaa Muislamu, ya kwamba uongo wote ni dhambi. Ila kinachomfaa Muislamu. Unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliokasimiana au katika jambo ambalo linaleta heri na manufaa kwa Waislamu. Ya kwamba Waislamu wanakubalishwa watumie uongo kwa jambo ambalo linaleta heri au manufaa kwa dini yao. Na Biblia inasema kwamba waongo wote jikoni.
waongo wote, waoga, waongo wote, 21:8. 21:8. 21:8. Inasema hivi. Bali waoga na wasioamini na wachukizao, ya kwamba waoga. Wewe Mkristo mbona unasikiza kama wewe ni muoga? Hiyo uoga lazima uombe Mungu akusaidie. Ya kwamba usipotee hiyo uoga, kuna mahali ambapo unaelekea. Hebu sikiza ni wapi. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ya kwamba kama wewe ni muoga, wewe ni muongo, Muislamu ambaye unanisikiza unatumia uongo, umekubali kutumia maandiko vibaya, kwako ni jikoni. Na jikoni uende kula chips. Jikoni uende kula nyama. Jikoni unaenda kuchoma. Usije ukaendelea kujidanganya. Hatuna wakati wa kupoteza duniani. Wakati ambao tulionao ni mchache. Hii dunia sio kwetu. Mkristo ambaye hujampa Yesu maisha yako ya ukweli kabisa. Kwa sababu kuna Wakristo ambao sisi ni Wakristo, lakini unapata vijana, unapata watu ambao wameoa ni wazinzi. Watu wanatumia uongo. Mkristo unasema kwamba unamtegemea Mungu, lakini wakati ambapo unahitaji kwenda kutafuta kazi, tena unatoa hongo. Unaona, wanafunzi mnadanganya mitihani, tena siku ambayo inakuja mnakuja kusema kwamba Mungu nipe kazi, unasahau ya kwamba ulidanganya. So ni lazima tuanze kujifunza Ukristo kwa sasa. Kwa sababu jinsi ambao watu wanakufa, kusema kweli si nzuri. Watu wanakufa na watu wamezoea. Kwa sababu siku hizi hata watu walii. Siku hizi watu wamezoea, mtu akishakufa unaenda wanakula kweli kweli. Wanakula mpaka wanakula chakula ambao mwenda zake ameacha. Familia mpaka sasa tena inabidi mpaka wauze sijui mpaka shamba ndipo sasa watu waendelee wakule. Siku hizi kana kwamba kwa matanga, siku hizi matanga inakulwa sana kuliko hata harusi. Inaonyesha kwamba dunia imebadilika. Ndio maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:40 inasema kwamba epukeni, jiondoni katika kizazi hiki ambacho kimeharibika, na ni ukweli kimeharibika. So hatuna wakati. Tulikuwa tunaongelea mambo ya Paulo ambao Waislamu wamekataa kabisa kumkubali Paulo. Anasema Paulo si mtumishi wa Mungu. Paulo ni muuaji. Paulo amefanya mambo ambayo yanampendeza yeye. Paulo ni mjumbe wa shetani. Kuna kitabu ambacho wanatumia katika Wakorintho wa pili. Wanasema yeye ni mjumbe wa shetani, jamani Muislamu. Hebu msikize hiyo haya. Wakorintho wa pili 12:7. Sikia vya Paulo anasema. Na makusudi nisipate kujifuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo haya nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije kujivuna kupita kiasi. Paulo anasema kwamba alipewa mwiba, mjumbe wa shetani. Ya kwamba ule mwiba ndio ambao ulikuwa mjumbe wa shetani. Waislamu wanatumia hii haya wanasema kwamba Paulo alikuwa ni mjumbe wa shetani. Hivi kweli kabisa, Muislamu ambaye unanisikiza, mbona unakubali kudanganywa? Mbona unakubali kudanganywa? Siku ya mwisho wa elimu ambao wanakufunza, mashehe ambao wanakuwa huko msikitini, maimamu, masheikh wote hawatasimama pamoja nawe wakati ambapo utakuwa umekaa hukumuni. Utakuwa peke yako, mama yako hatakuwa nawe. Ndio maana nilipata kuna Waislamu ambao, kuna marafiki zangu ambao wako tayari kumpa Yesu maisha yao Waislamu. Lakini shida ni familia, kwa sababu Uislamu inaaminika kwamba unapotoka katika Uislamu wewe sasa ni kuuawa. Kwa sababu wewe sasa unaenda katika hii dini ya makafiri. Watu ambao hawana dini wanasema kwamba sisi hatuna dini. Hivi je, mbona wanatumia maandiko ya Paulo vibaya? Mbona? Ni katika kitabu cha Petero. Petero kuna mambo ambayo anasema. Petero wa pili 3:15. 15 inasema hivi. Nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu, Bwana yetu, Mungu, yeye ni Yesu, ni wokovu. Kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa na nayo. Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara, huyapotoa kama vile wayapotoavyo maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Ya kwamba watu ambao hawana elimu, watu ambao hawana msimamo imara, wanapotoa maandiko kama wapotoavyo maandiko mengine. Je, Waislamu, kwa sababu tushagundua kwamba Waislamu kazi yao ni kupotoa maandiko, wanaweza hatima yao vipi? Je, ni waerevu? Hatima yao vipi? Ukisoma katika Qur'ani ya Farsi ambayo sina, lakini imenukuliwa hapa, lakini hivi karibuni naipata, inasema hivi katika Farsi ambaye alikuwa ni kadhi mkuu wa Kenya na Zanzibar, 2:104 inasema hivi: Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume Raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga? Mimi sijasema maneno haya, haya ni maneno yamesemwa na Waislamu wenyewe, ya kwamba wao ni wajinga. Na Biblia inasema watu ambao hawana elimu wanayapotoa maandiko ya Mtume Paulo, na hivyo ndivyo ambavyo tumegundua kwamba hivyo ndivyo Waislamu walivyo. Katika ukisoma pia 62 hiyo Qur'ani, 62 mstari wake ni wa aya yake ni ya pili. Inasema hivi, ehe. 62. Aha. Hapa inasema kwamba yeye ndiye ambaye alitumwa mtume kwa watu ambao hawakujua kusoma. Sijapata mahali imenukuliwa. Lakini hivyo ndivyo kulivyo. Hakuna njia nyingine, lazima tuwafunze. Ndio hii. Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao, awasomee aya zake na kuwakataza na kuwafunza kitabu. Ya kwamba mtume alitumwa kwa watu ambao hawajui kusoma. Kama Muislamu ambaye unakubali mtume, Qur'ani yenu inakubali ya kwamba nyinyi ni watu ambao hamjui kusoma. So ni wakati ambapo unafaa kuangalia maandiko. Kwa sababu ukisoma katika sura ya 7, 157 inasema kwamba mtume hakujua kusoma wala kuandika. Alafu mnategemea mtu ambaye hakujua kusoma wala kuandika, anawaambia ya kwamba Yesu si Mungu. Sasa mtu ambaye hakujua kusoma, angejuaje Yesu ni Mungu? Kwa sababu hajui kusoma. Tuwe watu wa kweli. Tusikubali, wakati mwingine tusije tukatumia uongo mpaka mahali pengine ambapo uongo haufai. Hebu tuangalie, kuna kitabu fulani hapa kinaitwa 99 Names of Allah. 99 Names of Allah, yani ni majina 99 matukufu ya Allah. Tuangalie jina la 10 la Allah, kwa sababu wanaamini, Waislamu wanaamini kwamba Mungu kuna majina 99. Hebu tuangalie jina la 9 ambalo linasema Mungu anaitwa Al-Jabbar. Hilo ni jina la Mungu ambalo linamaanisha mwenye kushurutisha, Al-Jabbar. Na tuulize Biblia, Jabbar inamaanisha nini? Kwa sababu mimi siamini hizi vitabu, siamini kabisa. Mimi naamini Biblia peke yake. Hakuna kitu ambacho naweza amini ambacho kiko nje ya Biblia. Naomba Mkristo ambaye unanisikiza, hem tujaribu kufunzana na tukubali ukweli. Mali ukweli imesema tuweze kukubali. Nachukua wakati tusikize maneno ya Mungu. Usije ukachoka, kijana ambaye unanisikiza. Usije ukakubali disco ikakuchukua. Kwa sababu disco ni ya muda kidogo tu. Duniani watu wanakaa, ukisoma katika Zaburi 90:10 inasema kwamba kukaa ni miaka 70. Na ukikaa sana 90:10, nifa kwanza niko hapo, acha kwanza nisome hiyo. 90:10 inasema hivi. Siku za miaka yetu ni miaka 70. Na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Hizo ndo miaka ambayo imesongezwa kitambo watu walikuwa nakaa. Genesis 5:27 inasema kwamba Methuselah alikaa miaka 969. Hiyo miaka yote. Lakini siku hizi mtu, vijana wanakufa. Katika mtu wako na miaka 7 amekufa, miaka 20.
na wanasema kwamba Yesu alimpenda, ati tulimpenda lakini Mungu akampenda zaidi. Ni wapi kumeandikwa ambako kumeandikwa Mungu akipenda mtu anamkufisha? Mungu hawezi. Mungu hawezi kubali mtu akufe na hajalisha familia yake. Anaacha watoto mayatima wanateseka. Mungu hakuangi hivyo. Tusije tukadanganyana, Mungu hakuangi hivyo. Mkristo, tusije tukaweka mambo ambayo hayako kwa Biblia. Hem, tazama vya siku hizi watu wanakufa. Mtu siku hizi anakufa miaka 80. Hiyo ndio miaka mingi mtu anaweza ishi. Ukuje ukaniambia kwamba niendelee kufanya disco, nijifreshe miaka 30 ama miaka 20 ama miaka 15. Nikose kwenda mbinguni niishi miaka milele na milele, jamani Mkristo. Mbona tusikubali kumpatia Yesu maisha yetu? Si ngumu. Yesu yuko tayari kutusaidia. Anataka tukubali ya kwamba tunaweza kutukayashinda. Tuko na nguvu. Wakati Mungu amekaa mbinguni anatazama na tuangalia na tutia nguvu. Yesu anatuombea kwa sababu hiyo ndo kazi yake. Nilikuwa naangalia jina la 10 la Mwenyezi Mungu wa Waislamu, naitwa Al-Jabbar. Sikiza. Zaburi 52. Anasema hivi: kwa nini kujisifia uovu ewe Jabari? Jabari, Mungu wa Waislamu. Kwa sababu amesema naitwa hivyo. Wema wa Mungu upo siku zote. Ulimi wako watunga madhara. Kama wembe mkali, ewe mwenye hila. Umependa mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema kweli. Unasikia? Ya kwamba Mungu wa Uislamu hata ni muongo. Na Waislamu maskini, hamuna Mungu nyinyi. Waislamu haona Mungu. Mungu yupi ambaye hata haumbi? Mungu yupi? Hebu tusome Qur'ani. Qur'ani. Qur'ani inasemaje juu ya Mungu huyu wa Uislamu? Unajua wakati mwingine lazima tukue realistic. Tusije tukaendelea kudanganyika. Kudanganyika kila siku kila siku. Imefika wakati ambapo sasa lazima ukweli useme. Hata kama ni kukatwa, lazima tuseme ukweli. Nilikuwa soma kitabu cha sura ya 24. Sura ya 24. Unajua Biblia hii Qur'ani pia nayo inastaajabisha kweli kweli. Sura ya 24. Yaani kuna sura ya meza. Kuna sura ya wasichana. Kuna sura ya ngombe yero mwanamke nasha al-Baqara, hiyo sura ya pili inamaanisha ngombe wa yero kala ya manjano. Jameni Muislamu ananisikiza, huoni kabisa wadanganywa? Hem, tuendelee. Nilikuwa soma 24:35. Nasema hivi: Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mungu anasema hivyo. Jameni. Mungu wa Uislamu anasema hivi: Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Na Waislamu wanakubali ya kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nauliza hivi, Mwenyezi Mungu mgani? Kwa sababu inasema kwamba Mungu anasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mbona asemi mimi ni mimi? Yasemi mbona asemi mimi ni nuru ya mbingu na ardhi? Mbona asemi? Kwa sababu katika kitabu cha Yohana 8:12, Yesu anasema mimi ndiye nuru ya dunia. Yesu anakubali, anasema mimi, huyo ambaye Mungu wa Uislamu anasema yeye, mimi nasema ni mimi. Sisi tunapotoa maandiko, nasoma jinsi yalivyo. Lazima ukweli usimamishwe. Wewe ukubali usikubali, lazima ukweli usemwe. Kwa sababu wewe Kristo wengine sijui shida yetu ni gani. Wakristo wanasema achana na Waislamu. Waislamu wako sawa. Wako na Mungu, tunaabudu Mungu mmoja. Jameni. Mkristo, mbona unaongea mambo ambayo hujui? Katika kitabu cha Methali 12:15. 14:15. Inasema kwamba mjinga huamini kila jambo. Wakati ambapo unaamini jambo lolote, wewe ni mjinga. Kulingana na mujibu wa Biblia. Si mimi, mimi sijasema, mimi ni msomaji. Tumeona kwamba Yesu anasema mimi ndiye nuru ya dunia. Katika Yohana 8:12. Kitabu cha 22:35, Mungu anasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya dunia. Bali asemi mimi. Na Yesu anasema ni mimi. Hivyo Yesu ndiye Mungu. Tuangalia haya nyingine. 57:3. 57:3.
Qur'an jameni, hata kama tunaisoma jameni, inahuzunisha. Yani ni vikitabu ambacho ukisoma kabisa unasikia kulia, lakini ni ile tu ni lazima usome. Inasema hivi: Mungu sikia maneno ya Mungu wa Uislamu. Yeye ndiye mwanzo na ndiye wa mwisho. Yeye ndiye dhahiri na wasiri. Yeye ndiye mjuzi wa kila kitu. Mungu wa Uislamu anasema Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwanzo na mwisho. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Mwenyezi Mungu asemi mimi. Naomba msikize. Jana tumeona ya kwamba Mwenyezi Mungu wa Uislamu anaapa kwa aliumba kike na dume. Sasa yeye hakuumba. Na tumeona kwamba Yesu aliumba. Mungu hawezi hapa kwa nafsi nyingine, bali anaweza hapa kwa nafsi yake peke yake, kwa sababu hakuna aliye mkuu kumliko. Hapa Mwenyezi Mungu wa Uislamu anasema yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Ee Muislamu unanisikiza, sifa ya Mungu ni kwamba yeye ni mwanzo na ndiye wa mwisho. Mimi nikuulize hivi, nipe andiko ambalo linasema Mwenyezi Mungu wenyu Muislamu ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Kwa sababu hakuna. Hata ukitafuta namna gani hautaipata. Lakini mimi nitakupa leo fungu. Yesu anasema yeye ndiye mwanzo na ndiye wa mwisho. Ufunuo Yohana 1:17. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akisema, usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Yesu anakubali. 22:13 pia anakubali. Yesu anakubali yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami. 21:13. 13 inasema hivi. Okay. Nivo. Biblia inakubali ya kwamba Yesu ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. 8. Sura ya kwanza mstari wa 8 Ufunuo Yohana. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yesu anakubali, ni yeye huyo ambaye Mungu wa Uislamu anasema ati ni mwanzo na mwisho. Kumbe ni Yesu anakubali, ni mimi huyo ambaye mnasikia, ni mimi. Tumeona kwamba Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani yao, vitabu vyao vinasema wao ni wajinga, hawana elimu, na ndio maana wanapotoza maandiko. Wanapotoza maandiko ya mtume Paulo. Wacha tuangalie sifa ya mwisho ya Yesu Kristo. Kwa sababu tumeona kwamba Mwenyezi Mungu lazima awe muumbaji. Mwenyezi Mungu lazima awe muumbaji. Katika hiki ni kitabu ambacho kinaitwa Mafundisho na Majibu juu ya madai ya Waislamu kukabiliana na hoja za Waislamu. Ni kitabu kizuri. Ni kitabu kizuri sana. Na unahitaji ukitafute ukisome uweze kuelewa, lazima ujifunze, lazima usome. Kwa sababu mjuba sisi wa Afrika pia hatupendi kusoma, lakini hatuna njia nyingine, lazima tukubali kusoma. Hebu tuangalie Yesu Kristo. Katika hiyo Qur'ani ya Farsi 3:49 inasema hivi: na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu. Hebu sikiza. Ya kwamba Yesu, Waislamu wanaamini Yesu ametumwa katika Israeli. Ni sawa. Nitakuja kuweka topic nyingine ambayo inasema, je, ni mtume mgani ambaye alitumwa ulimwenguni mzima? Ni Yesu ama ni Muhammad? Tutakuja kuangalia. Sikiza, kuu ukisikiza hizi video zitakusaidia sana, kwa sababu utaweza kujifunza mengi. 3:49 nasema hivi: na atakufanya mtume kwa wana wa Israeli. Wanakubali Yesu alitumwa kwa Israeli peke yao. Kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha napuliza, mara anakuwa ndege. Ya kwamba Yesu wanaumba. Aki na Kurando imekubali. Imekubali kwamba Yesu wanaumba. Hata kama utomba chochote, we ni muumbaji. Ameumba mtu anakaa ndege, we ni muumbaji. Na anapumua alafu anakuwa hai.
kisha nakupulizia mara anakuwa ndege. Emsikiza tu. Ati haya hii imebeba ujumbe mzito sana, na ujumbe ni miujiza mitano ambayo Bwana Yesu alikuja nayo hapa ndani tu. Emsikiza. Kwa ati ndakuomba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na nitawaponesha vipofu. Yesu atawaponesha vipofu. Ehe. Na wenye mabalanga, na nitawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na nitawaambieni mtakavyo mtakula. Ukienda kusoma utaona Yesu alifanya miujiza. Yesu aliumba ndege, Yesu aliponya vipofu, Yesu aliponya wenye mabalanga, Yesu alifufua baadhi ya waliokufa. Yesu alikuwa akiwaambia siri zao mpaka kile chakula ambacho watakula na kile ambacho hawatakula. Tunaona kwamba Yesu ni muumbaji, na Yesu ni kabisa ni ukweli. Hebu tuangalie Yesu. Yesu anasemaje katika kitabu cha Mathayo, mtu angalie Mathayo. Mathayo mtakatifu. Mathayo ambaye alikuja Afrika. Mathayo alihubiri Afrika. Wakati Yesu alisema endeleeni katika kila taifa, kumbe Afrika pia tulikuwa miongoni. Mathayo, Simeoni, wote walikuja Afrika. Usijue kadhani ujumbe ambao tunawapa ni ujumbe tu hivi hivi. Ni ujumbe mzuri, ni ujumbe muhimu. Hii nakupa chakula kweli kweli, kizuri kuliko kile ambacho unadhamini. Lakini lazima tuombe Mungu. Ni katika 21. 21:30. Yohana alikuja 20. Haya. 20:30 nasema hivi. Natazama vipofu wawili wameketi kando ya njia. Na waliposikia kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, Mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akasema, na mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, tuataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia. Wanasema Waislamu wanasema kwamba mtume alitumwa awe rehema, lakini hakuna rehema ambayo alionyesha watu. Yesu ndiye ambaye anawahurumia, akawaguza macho yao, mara wakapata kuona. Yesu anafanya miujiza. Tumechukua kipofu, kipofu tukampelekea Yesu. Yesu tumeona kwamba aliponya kipofu, na vipofu ni wengi ambao Yesu aliponya. Hebu tuchukue kipofu tumpelekee mtume Muhammad, tuone mtume atamfanyia nini. Katika sura ya 80 aya ya kwanza. Hebu sikiza. Ni kipofu tumebeba tunapeleka kwa mtume. Tuone atamfanyia nini. Alikunja kipaji na akageuka. Kwa sababu alimjia kipofu. Ya kwamba wakati ambapo kipofu anamwendea mtume Muhammad, mtume Muhammad anakunja kipofu na anageuza uso wake. Jamani Muislamu unanisikiza? Unakataa Yesu Kristo, unamfuata mtu ambaye amekufa. Yesu Kristo wako hai. Muhammad alikufa, kaburi lake likaliwa. Unakubali kabisa udanganywe? Unakubali? Usije ukalala kukubali. Kabisa maandiko yanasema ukweli, Yesu ni Mungu, na hakuna kile ambacho kinapinga Yesu Mungu. Ni mtume Muhammad tu ambaye hafuati maneno ya mitume wengine kutoka nyuma kina Isaya. Isaya wanatabiri kifo, anatabiri uungu wa Yesu, wanatabiri kila kitu. Lakini mtume Muhammad anakuja sasa hivi anadanganya watu ya kwamba Yesu si Mungu. Na wewe Muislamu unanisikiza, napomalizia bado, namalizia kwa wito. Wewe Muislamu ambao unanisikiza, fanya uamuzi, mkubali Yesu. Muda tulio nao ni mchache. Wengi wamekufa, Waislamu wamekufa kama waza mkubali Yesu. Lakini wewe uko na uwezo, umesikiza habari njema, mkubali Yesu. Ni wito wangu siku ya leo, mkubali Yesu. Yesu ndiye muweza yote. Yesu ndiye Mungu. Yesu ndiye mhukumu. Yesu siku ya mwisho atakuja kuulize, ni nini ambacho ulitaka ufanyiwe ndipo upate wokovu, ndipo uweze kumkubali. Kwa sababu kama ni wajumbe
alikutumia wajumbe, na ujumbe ndio wapo unapokea siku ya leo. Usije ukafanya moyo kuwa mgumu, usije ukaendelea kukaza moyo wako hata kama familia yako itakukataa. Katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wake ni wa 10, Mungu anatuahidi anasema hivi. Mstari wake wa 10 anasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Mungu anasema hata kama mama yako na baba yako atakuacha, hata ukaribisha kwake. Jitoe nafsi yako siku ya leo. Fanya yote kwa sababu ya Mungu. Mpe Yesu maisha yako akukaribishe, akusaidie. Katika kitabu cha Ufunuo 3:20 nasema kwamba Yesu amesimama mlangoni anabisha. Yule ambaye atamsikiza na kumfungulia mlango, ataingia nani na kutakula pamoja. Mkubali Yesu leo. Mkubali aweze kuingia ndani yako. Wafilipi 4:13, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakuna lile ambalo utaweza utashindwa kufanya kwa sababu Yesu ako naye na atakupa nguvu. Ni uchungu wakati ambapo unaona Waislamu wanaendelea kuongezeka kila kuchao. Ni uchungu sana. Lakini wewe ambao unanisikiza, ni habari njema kwako. Tafadhali na kuomba mkubali Yesu. Mkristo ambao unanisikiza, mkubali Yesu kwa ukweli. Tusije tukaendelea kuwa manafiki, wanafiki. Tukubali ukweli. Injili ambayo nakupa siku ya leo iligharimu maisha ya watu. Mitume wa Yesu waliuawa. Paulo alikatwa vichwa. Bartholomeo alikatwa nyama kidogo kidogo na Yesu. Ni ujumbe ambao nakupa ambao utakusaidia. Ukubali siku ya leo. Mbona unaendelea kufanya moyo ukue mgumu? Hivi ungeulizwa kwamba kesho ukajua ya kwamba kesho utakufa, utaendelea kucheza na dhambi? Utaendelea kumkataa Yesu Muislamu? Mkubali siku ya leo. Mkubali na kuomba. Na tuendelea kuombeana. Kwa sababu ya muda, ningependa kumalizia hapo. Lakini natumai ya kwamba umefaidika wewe ambao umeweza kusikiza ujumbe huu. Yesu ni Mungu na ndiye ambaye atakuja kutuhukumu siku ya mwisho. Utakuwa upande mgani? Mbingu zipasuke leo, Yesu washuke. Yesu washuke kutoka mawinguni na malaika. Malaika, hebu kumbuka katika Sodoma na Gomora malaika wawili pekee walimaliza mji huo. Wakati Yesu alifufuka malaika wawili ukatetemesha, wawili tu. Wakati wa Passover malaika mmoja aliwatesa wa Egypt. Malaika mmoja. Na je, malaika wote wakishuka kutoka mbinguni, utakuwa ni utukufu? Itakuwa ni aibu kwa wale ambao walimkataa Yesu, lakini itakuwa ni furaha kwa sisi ambao tulimkubali Yesu. Wewe ambao umepata ujumbe, mkubali Yesu siku ya leo na atakuokoa. Tuombe. Baba Mungu ishie mbinguni, asanti kwa sababu ya funzo siku ya leo. Asanti kwa sababu nimeanena yale ambao ulitaka. Mahali popote ambapo nimekosea Mungu wangu, naomba uweze kunisamehea Baba. Mungu, kuna wale ambao wamesikiza ujumbe huu, naomba uweze kuwasaidia. Kuna Muislamu ambaye anataka kupatia maisha yake, lakini kwa sababu ya familia, kwa sababu ya marafiki, Mungu, imekuwa ni ngumu. Mungu, naomba umpe nguvu, msaidie aweze kukubali. Hata sisi wa Kristo tumekuwa tukikuwa wa Kristo kwa jina, lakini ni wakati ambapo tunataka kufanya uamuzi. Tunataka tukupe maisha yetu uweze kutusaidia Mungu. Naomba utupe nguvu. Tukupe maisha yetu ufanye kila jambo ambalo tunataka kwa sababu tunakuamini wewe. Kuna vijana ambao wanataka kupatia maisha yao, lakini imekuwa ni ngumu kwa sababu ya anasa ya dunia. Mwenyezi Mungu, pia nawakabidhi mkononi mwako uweze kuwasaidia. Asanti Yesu kwa sababu uliona kwamba hautaki utukufu, ukaona ni heri ujifanye namna binadamu kuja utukufie msalabani. Ukapigwa kofi, ukapigwa mjeredi, ukatemewa mate na ukadungwa mkuki kwa sababu yetu. Tunashukuru, ilikuwa ni aibu, lakini tunashukuru kwa sababu hiyo ndiyo ambayo ilileta ukombozi. Tumekuwa tukitanga mbali na wewe, lakini naomba utusamehe, na kwa sababu tunataka kurudi nyumbani. Tunajua utatukubali jinsi tulivyo. Utatukubali na zile dhambi zetu. Yesu, tupe nguvu turudi nyumbani. Tuko na mahitaji mengi, tunaomba utupe mahitaji yetu, lakini kwanza mapenzi yako yatendeke.
Wacha yale sijaomba Roho Mtakatifu endelee kuomba, kutuombea. Na pale ambapo sijaomba kwa njia iliyo nzuri Mungu, naomba uweze kunisamehe na Roho wako Mtakatifu endelee kutufunza namna ya kuomba. Kuwa nasi toka sasa na hata milele. Ni katika jina safi la Kristo Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu wabariki. Muendelee mzidi kuwa na rehema za Kristo Yesu ambazo ni mpya kila siku asubuhi. Good night.